Yes, bwana, mambo vipi? Jambo na karibu Media, kitu chako bora cha kusogezea updates zote kali za stamba mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani ya nchi Tanzania. Ungana nami nipata kwa bora register Andrew mapokamisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia zikatana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo baadhi zetu zote ambazo kuna trend ya Bobo Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo inaenda kumegeda hivi sasa kwa mtandao wa kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mlembo mwanadada Zuchu bana all the way from Wasafi kumshusha kichambo mwanadada Jacinta Makwabe. Hii ni kutokana na kile ambacho nilipotea kueleza kwamba mwanamitindo huyu bwana Jacinta Makwabe kuzungumza kupitia kwenye moja interview ambayo amefanya mjukuu cha bana bachuke Tanzania. Alisikika mwanadada huyu bwana akisema kwamba anatamani kumzalia Diamond bwana. Sasa kwa kauli hii ambayo alizungumza mlembo Jacinta Makwabe, kiukweli imemchukiza sana mwanadada Zuchu, kwa sababu hivi sasa bana tunaamini kwamba Diamond yuko katika mahusiano na mwanadada Zuchu. Sasa huyu Jacinta Makwabe, kuna nini ambacho kimemfanya au kusababisha yeye kuzungumza hayo kusema kwamba yuko tayari kumzalia mzee mzima Diamond? Sasa story ilianzia kwamba Jacinta Makwabe bana, kuna kipindi fulani vilikuwa kuna taarifa ambazo zinaendelea kumtoka jamii kumuonesha kwamba anatoka kimahusiano na mzee mzima Diamond kisirisiri. Na ikumbuke kwamba Jacinta Makwabe bana ni mwanamitindo maarufu sana hapa chukwe Tanzania, na kutengeneza mazingira ya kusema kwamba Diamond bana ni miongoni mwa wanaume ambao ukiwa nao katika mahusiano huwezi kujutia hata siku moja, kwa sababu Diamond ana mapenzi ya dhati, Diamond ana mapenzi ya kweli, lakini pia Diamond bana ni mwanaume ambaye anajua sana kuonga mwanamke. Kwa kauli hii ambayo alizungumza Jacinta Makwabe, baadhi ya mashabiki bwana walimshusha maneno kuonekana kwamba labda kama vile anatafuta trending kwa mtandao jamii, kwa sababu hatukuwahi kumuona Diamond akiwa karibu naye. Na baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba kwa nini huyu Diamond bwana amekuwa akigombaniwa sana na wanawake hapa Tanzania? Kuna nini ambacho Diamond anawapa wanawake? Au kulingana na umaarufu na pesa zoko nazo mzee mzima Diamond, hizo ambazo zinamfanya aweze kuwachanganya na kuadatisha wanawake wengi hapa Bongo? Kwa sababu kipindi fulani hivi tulimuona hata pia madada Hamisa Mobeto bwana naye pia alimzungumzia mzee mzima Diamond kuonekana kwamba kama vile anataka kurudiana naye. Vile vile madada Tanasha Donna alionekana kwamba akimwagia sifa mzee mzima Diamond. Vile vile madada kutoka South Africa hapa namzungumzia bidada That the Boss Lady, naye pia alimzungumzia Diamond kusema kwamba ni miongoni mwa wanaume ambao kiukweli ukiishi nao huwezi kujutia utakapoishi naye, na kusema kwamba ameachana tu na Diamond ndio hivyo kwa vile Mungu amepanga, lakini kweli ni kwamba bado anampenda mzee mzima Diamond. Sasa bado kuna sintofahamu kwa watu kusema kwamba Diamond kuna nini ambacho amekuwa akiwapa wanawake? Mbona amekuwa wakimngangania sana mpaka kufikia hatua siku ya jana dada mlembo mwanamitindo Jacinta Makwabe kufikia hatua naye kuzungumza kusema kwamba anatamani kumzalia Diamond na yuko tayari kumzalia Diamond licha kuwa anafahamu ya kwamba Diamond anatoka kimahusiano na mwanadada Zuchu. Sasa baadhi ya mashabiki bana wamezungumza kusema kwamba huenda kolaba Zuchu na Diamond bwana hawana mahusiano, ndio maana hata hawa wanawake imekuwa rahisi sana wao kuzungumza kusema kwamba wako tayari kumzalia Diamond, kwa sababu wanafahamu zinazoendelea chini ya kapeti zisiri kuonekana kwamba Diamond na mwanadada Zuchu huenda kolaba anatengeneza haya mambo, hakuna mahusiano yote ambayo yanaendelea baina yao na ndio maana baadhi ya wadada wamekuwa wakizungumza kauli kama hiyo kusema kwamba wanatamani kutoka na Diamond, lakini wengine wakizungumza kusema kwamba wanatamani kumzalia Diamond kwa sababu Diamond ni miongoni mwa wanaume ambao wanajali, lakini pia wana upendo wa dhati. Sasa ni kitu ambacho kikweli bado kinaendelea kuwashangaza watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii, juu ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye mitandao ya kijamii kuonekana kwamba baadhi ya wanawake wakimrushia maneno Diamond ya kumtaka kimahusiano. Kumbuka kwamba mwanadada Zuchu hivi sasa bana amekuwa akipambana sana na ambao amekuwa akimrushia maneno mwanadada bwana mkubwa Diamond kumtaka kimahusiano, na ilifikia hatua bidada Zuchu bana aliondoka Tanzania fata mzee mzima Diamond huko Dubai baada ya kusikia mlembo Hamisa Mobeto anataka kujirudisha kwa mzee mzima Diamond, baada ya kusikia taarifa ambazo zinaendelea kwa mtandao wa jamii ambazo zinazivujisha mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba Diamond ndo maana hawezi kurudi Tanzania kwa sababu huko Dubai bwana na walembo wengine, kwa hiyo Zuchu ilimbidi aondoke Tanzania kumfuata mzee mzima Diamond huko Dubai. Na mpaka kusambaa kwa taarifa kwamba baada ya Zuchu kufika Dubai bwana Diamond aliondoka Dubai kwenda Ufaransa kuonekana kwamba kama vile akimkataa hivi mwanadada Zuchu, na baadhi ya mashabiki kumrushia maneno Zuchu kwamba amekuwa akijinganganiza sana kwa mzee mzima Diamond mpaka anaboa, kwa sababu ilimbidi tu aone haya ambayo amekuwa akifanywa na Diamond kama vile ni mambo ya kuumiza na mambo ya udhalilishaji. Kwa nini asimwache Diamond? Kwa nini asibaki Wasafi kama mfanyakazi tu wa kawaida? Kwa nini amekuwa akilazimisha mahusiano na Diamond licha kuwa anaona kwamba Diamond ni miongoni mwa wanaume ambao kama vile hawamtaki hivi? Ni kitu ambacho kiukweli mashabiki walimzungumzia mada Zuchu, lakini Zuchu bado ameendeleza kinganganizi chake kwa mzee mzima Diamond na kusema kwamba yeye yuko lazi hata afe yuko lazi arushwe maneno na kila mtu ambaye atakayekuwa anazungumza kuhusu Diamond, kwa sababu lakini kumwacha Diamond ni ngumu kwa sababu hakuna mwanamke ambaye
asiyependa kuona Diamond na wala kuna mwanamke mbaye asiyependa kujinganganiza kwa Diamond. Kwa hiyo hiyo nafasi ameipata kwa Diamond hawezi kuichezea, ndio maana amekuwa akimngangania Diamond. Yuko tayari kwa lolote kwa mzee wa Diamond, lakini hayuko tayari kuachana na bwana mkubwa Diamond. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kiwashangaza watu wengi sana kusema kwamba haya bwana wamemwachia na Diamond wao, kwa sababu amekuwa akinganganizi sana kila anachoambiwa, amekuwa asikii wala aelewi kila matukio ambayo amekuwa akipigwa na bwana mkubwa Diamond. Yeye bado amekuwa akingangania, kwa sababu hata juzi kati vitu vilivyo na Diamond akiposti picha ambazo zimevujishwa na bidada Mange Kimambi, kuonekana kwamba yupo na walembo wengine huko Faransa wakikumbatiana wakipigana mabusu. Ni kitu ambacho kiukweli bado kimeendelea kuwachanganya na kuwashangaza watu wengi. Kuna nini ambacho Zuchu amekuwa akingangania zaidi kwa mzee mzima Diamond? Sasa kwa hiki ambacho kizungumza bidada Yasinta Makwabe bana, madada Zuchu inaonekana kwamba kama vile amechukizwa nacho na kumrushia kijembe kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story kwa kuposti video clip ikimuonesha Zuchu akizungumza kusema kwamba mumkome Diamond, hawezi kuzaa na watu ambao wamekuwa wakitengeneza mionekano, sababu Diamond amenipenda mimi kulingana na hii natural nilikuwa nayo, lakini nyinyi ambao mmekuwa mkitengeneza shape kila siku na kesho kutengeneza shape kuonekana kwamba labda Diamond atawataka, ukweli ni kwamba Diamond hawezi kutishika nayo mashape yenu kutengeneza. Diamond ni wangu mimi peke yangu, na Diamond hawezi kutoka na mwanamke mwingine yoyote zaidi yangu mimi, na nitaendelea kumpenda siku zote na tutaendelea kupendana. Hadi yenu nyinyi ambao mmekuwa mkihadaika na Diamond ambaye hana mpango na nyinyi, hawezi kuzaa na mwanamke yoyote zaidi yangu. Ni kauli ambayo amezungumza bidada Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram bana upande wa Insta story kwa kuposti ka video clip akimuonesha mwanadada Zuchu akimrushia maneno bidada Jacinta Mwakabwe, mwanamitindo hapa Tanzania, kwa kile ambacho kionekana kwamba anataka kumzalia mzee mzima Diamond na watu kudai kwamba kumbe wana mahusiano ya siri siri na Diamond bidada Jacinta Mwakabwe bana. Kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Nasema kwamba hii kauli ambayo amezungumza mlembo mwanamitindo Jacinta Mwakabwe kumzungumzia Diamond kusema kwamba yuko tayari kuzaa na mzee mzima Diamond, na hisa kwamba kuna ukweli wote wa mahusiano kati ya bidada Jacinta Mwakabwe na mzee mzima Diamond. Na unazana kwamba hii kauli ambayo amezungumza mwanadada Zuchu kumtadhalisha mwanadada Jacinta Mwakabwe kwamba Diamond hataweza kuzaa naye kwa sababu Jacinta Mwakabwe ana muonekano wa umbo la mwili wake kutengeneza, kusema kwamba Diamond hataki wanawake wa kutengeneza. Unaungana na kauli ya Zuchu au Zuchu amekuwa tu akijikingia kifua, lakini Diamond amekuwa akimsaliti kimya kimya? Drop your comment hapo chini kama unaamini kwamba kuna siku Zuchu atachoka na matendo ambayo Diamond amekuwa akimuonesha na itafikia wakati Zuchu ataachana na mzee wa Diamond. Drop your comment hapo chini tutaona video. I hope you enjoy na ufikia hapa ama kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kali ambayo tunatrendi baba media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusana nasi bwana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana kupata mfululizo baadhi zetu zote ambazo ziko na trendi baba media kwa wakati. Ulikuwa nami mwanzo kutofikia, this is the voice of our registered Andrew, the most expensive reporter from baba media. Back in us for more update.